Hey guys, this is Sugapepper, the one and only show that is hosting very senior most people in this county. You can see there is a Tonde we have, but this senior guy is very nice, who is so like, I don't know. When it comes to comedy, and I have my team, I'm MCKD. I'm Miss Mo. I'm Kenneth Rondero King, MC Tonde. I'm Maslin Auma Wanzala. You're most welcome in our online show. Actually, we call it online TV. You can get us on YouTube, Facebook, Twitter. Facebook, Twitter, YouTube. Instagram, IG. So, today we are hosting this nice, and you can see a very beautiful lady with us. We have a very nice guy, Rajua. You're very handsome. More. I'm supposed to introduce MC Tonde. This very amazing, fantabulous, Mr. Handsome, MC Tonde. Yeah, ladies and gentlemen, it's day tonight. We have MC Tonde and Adoyo Embulukutu alongside Miss Mo and MC Kildi. Welcome to the show. It's Friday, Sugapepper Conversations. Nice. Hey, karibu sana. MC Tonde, maze umeanzia wa. Babe, niko kwa show. Kama ni pesa chip, so ngoje kwanza nimalize show. Which one of the following is you? Wewe alikuwa anataka nipigie pesa ya chips. Mimi nilianza acting 2012. Nikaanza kuwork na Afya Plus kama mtu wa outreach, yani magnet theater outreach. After that, Afya Plus ilitupea contract ya kuanzia 2012 mpaka 2015. Contract ikakata. Sasa tukarudi village ku hustle. Nikakaa 1 year, nikaona hustle ya village itanisaidia. Nikakimbia Mombasa kwenda kufanya mjengo. Mjei. Mungu ni mwema. Nilifanya mjengo kuanzia 2016 mpaka 20 ilikuwa 2016 January. Nikafanya mjengo mpaka 2016 December. After kufika December nikaona niko na pesa mzuri ya kutosha yenye naweza fanya kazi. Nikatoka Mombasa hiyo 2016. Nikakuja nikarudi Busia. Nikabai simu ilikuwa inaitwa Tecno Camon 9. Camon 9 nikaibai, nikaanza kufanyia shoot. Nachukua selfie stick ya simu na chimba shimo. Naeka ndani na jishoot. Hiyo ndo nilianza. So far nashukuru Mungu. Jo after that nilikaa na hiyo video kutoka 2016 hiyo December kama nimerudi. Ikafika 2017 to September. Hapo ndo idea ilinikujia kufungua YouTube channel. Nikaanza kufanya video peke yangu. Ile yani stand up comedy na record nini. Nikakaa na hiyo stand up comedy kuanzia 2017 mpaka hiyo 2017 mpaka December. Nilikuwa jana nikakaa mpaka December. Hiyo ni stand up comedy peke yangu tunachapa stand up comedy. Kufika 20 nimekaa na hiyo video karibu miezi 10 kama na hiyo chenge tunajiuliza nitatumia nani. Nilikaa hapo na idea nilikuwa na friend yangu mwenye ni mention but siwezi mention sahi. Nikamtumia hiyo video. Kumbe yeye alikuwa kwa magroups za WhatsApp akashare. Hiyo ilikuwa mwezi wa 11. Hiyo siku nakwambia nilireceive more than 10 calls kutoka Uganda. Huyu Tonde Omutorio ni nani? Na tungetamani kumjua. Tonde Omutorio. So nikakuja nikatumiwa msee kuja kunipiki hapo walikuwa unexpected msee big. So hiyo siku nikatoka home, nikatumiwa fare, nikuje Busia hapo, Busia Uganda, nishatumiwa gari, maskari wawili. Yani walikuwa unexpect kuona msee big. Na inafanyika hivyo sina nguo. Niko tu na jinsi moja ambayo nimepanguza. Nikafikiria sasa. Nikauliza, ni nyinyi nimekuja kukutana na nyinyi? Wakasema yeye.
Sama zani kacheki duku, haiwezi. Na gari yenye wametuma haiwezi. So ndo mzee, kuna mzee hapa alijitolea tu akasema twende kwa boutique. Akanibaia suti. Nikavaa. That day. Hiyo siku. Kwa sababu ya video moja. Kwa hiyo tu video moja inaitwa mtorio. Nikabaiwa suti, nikavaa suti, nikapandishwa gari. Yule mzee pia aliniona sijavaa kwa, nikapandishwa gari nikaenda Kampala. Eh, mimi naweza tu kuencourage wale wasiwanafikiria comedy ni ujinga. Wakati nikanyaga tu hivi Kampala. Hey, my friend, hey. Yani ile audience nilipata, hiyo ndo siku nilisema style give up mpaka kifo yao. So Tonde, hiyo ni introduction yote ya kuintroduce Tonde wa Mtorio. Hey. Hold that thought. Thank you. You said your mercy. Adoyo Embulu Kutu. Yes. Ulimit na huyu Omutorio Tonde wapi? Kwanza kabla uende hapo. Uh-huh. Masi wewe ni nani? Uh-huh. We just want to know you. Mimi kwa majina naitwa Masi Wanjala Auma. Uh-huh. Alafu acting name ni Adoyo Embulu Kutu. Uh-huh. Mimi ni actress na naimba gospel music. Uh-huh. Upande wa kuimba naitwa Masi Blessings Wanjala. Uh-huh. Eh. Mercy blessings. Mercy. What? So where Mercy? How did you end up? Okay, we'll patana aje na MC Tonde. Patana na MC Tonde ilikuwa long process. Nilikuwa na group moja hapo. Azi nilikuwa nimeenda huko kuimba. Juu alikuwa ametuambia ni both kuimba na kuwork. Na by that time sikuwa nimerealize kama anaweza act ama nilikuwa tunajua talent yangu ni kuimba. Yeah. Sasa nilikuwa naenda huko kila time wako na shoot naona tu ana concentrate na kuact. Yeah. Asa siku akaniambia, "Masi, usijaribu kuact maybe uko na hiyo talent lakini hujagundua." Mm-hmm. Sasa pia mimi nikakubali but roho yangu ilikuwa imekataa kabisa. Sasa ukubali wakanipea character ya mtoto. Mm-hmm. Of which nilikuwa naenda tu kufanya ku waste time. Mm-hmm. Nilikuwa na feel kama naji waste tu hata ilikuwa inanibamba. Kwa sababu umekuja kuimba. Mm-hmm. Na umekuwa acting. Yes, alafu umenipea tena character ya mtoto. Yeah. Sasa siku moja ndio MC Tonde waka plan kufanya collab na hiyo group. Mm-hmm. Hiyo time ndio wakanipea character ya mtu at least mtu mkubwa. Na kuact hiyo siku nikaact sijui hiyo nini ilitokea wapi lakini nilifanya at least kitu mzuri. Yeah. Ndio nikaamua ni join Njoho Production. Alafu hapo kwa Njoho Production ndio nikagundua kweli niko na talent ya kuact. Acting. Yeah, at least now I'm somewhere. Tonde. Before uanze kufanya kazi na Adoyo Embulu Kutu. Nilikuwa nakuona sana uki make my debut na somebody alikuwa anaitwa Anyango Lupanga. Alikuja kuchukua position ya Embulu Kutu. Hiyo naweza ongelea kidogo. Mm-hmm. Mimi nakumbuka nikianza ya kuja nikakuja ilikuwa natumani kufanya anniversary. Mm-hmm. For 3 years kwa acting. Yeah. Nikasema na promote talanta. So wakati ya Adoyo niliona kuna hiyo character anaweza act kama mama. Yes. Nikasema kama anaweza act kama mbona nisimpromote. Simpatie chance. Nisimpe chance. So siyezi sema ati ya alikuja kuact kwa nafasi ya Nyango Lupanga. No. Oh. Yeye pia tunajaribu tu kumpromote. Una bring up talent. Yaani kumpea nafasi. Na unajua mimi kwa muda wote nimejua ngo msichana nimepea. Ukweli? Hawa watu wanapendana bwana kwa script. Lakini ile ananilemea. Lakini si ni mapenzi. Sasa unajua tuende. Tuoneni mseule Pindi. Unajua Pindi ni mtu mgani? Chizi chizi. Yani mtu mwenye hata bibi anaweza mshika. Daya mwambie mbona ujalamba asali usiku vitu kama hizo. So tuoneni ile karakter yani ya mse mjenga ule mse yani pengine tuseme wale wa Sunday. Ni chizi fulani. Wale repeat Sunday school unajua. Wale watu ilifikawa na mwambia ujafika kwenda misa watu. Mm. So hiyo ndo karakter ya Tonde. Mm-hmm. So mimi nalemewa kila mahali. So. Fanya. Scripting nimepewa. So Adoyo Embulu Kutu anafaa kuwa like a domineering wife ama? Oh, bila hivyo hiyo swali unafaa kukalia tu Tonde. Like hiyo ndio ilifaa kuwa inspiration like bibi akukalie ama? Eh, hivyo tu. Character yangu yani. Mm-hmm. Tonde means ule mse amekaliwa. Oh, so Tonde means mse amekaliwa. Yeah. Alafu Embulu Kutu?
Embuluku ni hii butterfly tu. Unajua ila inanga msimamu. So kuna time uneza record uneza shoot video si yenye ni purely comedy watu wanafaa kucheka. Mmekuwa na chance yenye me shoot video na yenyewe hakuna kucheka, like video imeuma tu nje. Naweza sema hivi, wakati nilianza kulikuwa na challenge kama sina views na subscribers. But saa hii siwezi sema kitu kama hii happen. Huwa ina happen but huwa tunaangalia pale comment, mtu anasema hii na imeweza. Mtu aje comment kwa video yangu ijaweza. Hiyo inakuwa nadanganya. Nitakuwa na tusi Mungu. Sijawahi. But sasa wewe katika career siku gani ushaifika ukasema God, ni kama huu ndio mwisho? As in umekuwa kari ya comedy but unaona kuna hiyo siku yenye uliona ai hapana. Challenges. I can pull it out. Hizo ni challenges. Nakumbuka kitu inafanyaga sisi wasanii, acha tu niseme ukweli. Na hata watu wananioji wanaweza comment ukweli. Kitu sana inafanyaga sisi wasanii tuna give up ni mapenzi. Mapenzi. Ah, kugote, hata mita kugote Adoyo. Hiyo mapenzi mnaongelea mapenzi ya mafasi, mapenzi ya kupendwa na girlfriend. Kupenda na girlfriend. Hii ni mapenzi tunaongelea sasa, ile mapenzi yenye mimi napenda Morini. Nafika time naenda show lakini Morini anaona nikaa naenda kwa mademu. Unajua hiyo show sitaifanya poa. Nitafika, kuna akili yangu vile nafikiria. So na yeye penye huko unasema ushamuweza. Na kujua hiyo ndio pesa yenye bwana anatafuta na kupeleka saluni. Na kunulia kifuniko. Ndio tunaenda amesema nimetengeneza nywele kwa sababu yako, usiongee nje saluni hapo, ongea nje vitu zingine. Okay, wacha niseme hivi. Kitu yenye inafanya wasanii tunafika mahali ni kama tuna give up ni mapenzi. Na ishaifanyika kwangu. Ilikuwa last year. Nilikuwa disappointed kabisa na demo. Ilikuwa nimeweka kwa roho yangu. Yaani kasema wewe unampenda mbele, nyuma, katikati, kando na kando. Nampenda. Na akakuja akanidisappoint. So Kildi, wewe ni msanii. Wewe uko kwa hii industry ya usanii. Sorry nakuuliza hii swali. Tume host very many shows here. Tuli host ule DJ Daddy. Na alisema hakuna mahali hiyo mapenzi imeleta tashwishi. Yes. So wewe ni wewe. Wewe sema wewe mapenzi imekushinda kucontrol. Ongea kama Tonde. Haya, mimi Kildi ongea. Actually mimi ni swadanganya. Bro niliachia kupamba damu. Hata mimi. Unyuya kwa usifate na mambo ya uyu? Hapana. Nikuulize swali. Unajua comedian anaitwa Rick Mondi? Of course. Ako na bibi. Sasa Tonde ni nani? Who is him? Mimi ni nani? Okay, fine. So what do you think, unadhani nini inaweza fanyika ili hiyo hizo mahusiano zisilete shida katika industry ya comedy? Tukue understanding ama? Wasichana, najua kuna ule mtu alizaliwa na kitu inaitwa kwa akili mmonyoko wa ubongo. Hata tu mfanyie nini baada atajua tu na mpule, hata umulie tu chips yenye anataka kupeleka au tumletee. Angalia tu character kama ya Doni. Uzi mtu utanyamazisha. Akianza kuongea kwa kama ile masini ya kusona sweta. So mwanamke kumbadilisha si kama mpule. Adoyo, ni kuuliza Adoyo. Hata wewe, how old are you? Saizo kuna 21, 22. Actually, I'm going to tell you. So, has it ever affected you in anything, as in when it comes to comedy? It may affect. Like this is an island in a summer. Niache, siyezi acha komedi juu ya mapenzi. Umeshaanza vitu ya mapenzi wewe. She's 21. She's above 18. Acha nikwambie Kildi. One time msichana aliwe smartphone na ingia Facebook, huyo ameanza mapenzi. Mimi kwangu by then unaona Doyo kwamba sasa kuna miaka ingine 2 alafu abed. Anyway, ili kuaffect aje. Sasa wakati maybe tunaenda show. Ama tuko busy kushoot comedies zetu, chali yake hawezi kuelewa. Unaona? Anasema mimi kuna time yake. Sasa vile ilifika December, tuko na mashow mingi kila time tunatoka. Na hiyo December ni mwezi ya kuji
kujivinjari ama kutafuta pesa. Kujisikia na mpenzi wako at least. Mm-hmm. Sasa yeye haoni, unaona? Ajumu unatafuta do. Na si ungeongea na umse, tumchukua tumpatie ka character hata kama ni a watchman kama hatuna. So that ndio ajue akwenda. Hiyo kitu kama iko ndani yako, uwezi fanya. Because me, I thought, actually, me, when I talk about love and career, yeah, more so the entertainment industry, yeah, me, kama haujaoa ama hujapata mpenzi mwenye anakujua, anakufahamu kwamba ile kitu unafanya, I can assure you, bado kutakuwa na effects. True. Kunakuwa na so many implications kwa sababu hakuna mtu atakuunderstand kwamba wewe umefanya nini, wewe ume... uko grind, uko hustle. So mostly unapatanga watu wengi akiona hiyo kitu anaona ni kama zi unajua huyu chali bila ameenda hivi vile kwanza ni job zetu ni za usiku. Umeelewa? So kwa entertainment unapata kwamba zi vile huyu jamaa ameenda nje sasa saizi yako na mademo wengine yako na manyama ama kama ni wewe ni demo sasa tu, sasa kama wewe unaweza kama MC Tonde vile mnatembea pamoja if I'm not wrong sasa MC Tonde kwa character ni bibi yako. Umenilo. Yeah. Watu wanakuja wana copy paste to the outer bad asset. Alafu chali yako anakuona na Tonde. Na if I'm not wrong, Tonde na huyu lazima wakuwe pamoja. Yeah, lazima must. Like it's a duo, lazima wakuwe pamoja. Yeah. So mara mingi tukitoka katika mambo ya uhusiano, mara mingi tunasikia Tonde lakini tujaribu kufuatilia hizo skits za Kiluya. Mbona Kiluya anagusia tuko watu wa kabila tofauti tofauti? Hiyo swali ndio hata nimeulizwa jana. Mhm. Kitu ya kwanza kuna grupu inaitwa Pengelinda Entertainment ambayo ilitoa jalamu. Mhm. Naweza sema hapo ndo nilianza kujifunza. Pengelinda Entertainment. Hapo ndo mali nilianza kujifunza. Mhm. Walikuwa na kitu kwa Kiluya. Yeah. Kuna zile groups ambazo zina act kwa Kikisi. Sasa mbona sisi tusiinue lugha yetu kama Waluo ama Wasamburu? I think uko right. Juu ukiangalia hawa sio na act kwa lugha yao na Angel Productions ya tunafanya Kisamia peke yake. Kuna film yenye ambayo inachezwa sasa hivi kwa TV Magharibi inaitwa Msitu wa Mauti. Hiyo ni Kiswahili. Mhm. Hiyo tulitoa last year. So kila mwaka kwa tunatoa film. Kama huu mwaka tumetoa film last year tulitoa film inaitwa Msitu wa Mauti na ilifanya poa sana. Sasa tumetoa film inaitwa Mkumba yani Tasa ambayo nimeiweka leo kwa YouTube channel. Mm-hmm. So tunajaribu at least pia wakati wasamio wanajisikia pia waswahili wenye wanasema wajisikie na ni mafans wetu pia wajisikie. But siku hizi tukiact tuna mix pia Kiswahili. But actually Maureen, when it comes to kitu today's talking about, mm-hmm, you know you kuna mtu kuna mahali anacheza vizuri. Umeelewa? Yeah. Na kama unaweza cheza vizuri hapo mahali na upate audience, you should stick to that. As much as utakuwa unatoa mguu nje hivi na unarudisha, unatoa mguu nje na unarudisha, but sasa kama hao lazima wa base na hiyo Kiluya. Because unajua Kiluya the tribe Luya is very wide. Yeah. Kuanzia Kakamega are Luyas. Kakamega are Luyas. Unaona it's very wide. So that's why unapata hata subscription yake iko inapanda. Tuende kwa msanii Alimba na Calligraph Jones. Huyu sijui ni kutoka wapi, sijui ni Ghana au. Aku rap kwa kizungu kama Jones. Alirap kwa lugha ya kwa nini? Audience. Sikatai mambo na audience. Nataka kuwa part of that audience. Like I always share your post on my status and I don't understand a thing. Unaona? So nataka tu ukisizile unashoot hizi ma skits once in a while, shoot ya 30 seconds for watu kama sisi. Nikuulize, ngoja, nikuulize, na kama watakuwa na translate. I want to laugh, like nakumbuka hii ambuli kutuwa mekaka vibaya. Nilipost kwa Facebook, I think kuleona vile watu walikuwa naongea na Kiluya, paka mimi, siwezi chaka jusielewi, lakini a jetu of importance was fresh air. Na siku ulikuwa na complain na kakaa vibaya watu kipita wanaona sijui ama whatever ulikuwa unasema. So I could not laugh, unaona, because sielewi. Sasa, mwari, acha ni kujibu hapo. Mimi wakati nilianza kwa kitu kwa Kisamia, mm-hmm, na ndio imenifikisha penye niko. Yes. Na kuna videos zingine ukiangalia pale kwa YouTube channel yetu, mm-hmm, ziko na subtitles. Mhm. Zingine hazina kwa sababu pia ukiangalia kwa hizo subtitles zinachukua muda. Juu mimi siwezi kudanganya hizo vitu kama video nimeweka jana. Mhm. Imefanya nikalala jana wani hao peke yake. Mhm. Sasa unapata kwa hizo subtitles kupata ile nafasi pia ni ngumu.
But za Kiswahili pia ziko tu hapo kwa hiyo channel tu. Sasa tu ndio production za Kiswahili zika hapo kama wewe ni mtu unaona kisanii itakusumbua. Ni sawa. Viewers, we are hosting MC Tonde and Adoye Mbuluku in our studios this evening. Yes. If you have any questions you'd like to pose to our guests this evening, this is the time. Utakumuliza swali, muulize. Sasa ni wakati ni sasa. Mm. Sindio? Kama si sasa. Ni sasa. Okay. By the way you look alike. Who and who? Hey! Really? Like, nafana na Tonde? Why are you saying that, my brothers? Viewers, you're right. Viewers, nafana na Tonde. Okay, fine. Nafana na Tonde. Nimesha ambiwa, nimeona comment, nimesemwa hapa. They want to see how creative unaeza kuwa wewe na wife. Wataka, as we are interviewing you, think of a very short skit. A 30 seconds. Kit. 30 seconds. Sindi inaweza postiwa. Any. Nilikuwa lazima kwa Kiluya. Nimeuliza. Ameuliza tu. Ni swali tu. Lazima ikuwe. Yaani kwa sababu ameuliza. Adoye amesema hapa, amesema yeye hakujua anaweza act. Maybe pia mimi naweza jifunza ku act. Nataka kwa hiyo skit hata mimi nikuemo. Imagine. Nataka kukuemo. Sasa wewe unajua huyu ashapata poa ambaye ni Sasa wewe sijui utakuwa nani. Uko na Fantil, uko na Fantil. Anajuaje sina bwana huyu? Uko na Fantil. Kwa script. Oh, kwa script. Oh. Yeah. Unapenda kuchoma, guy. So, as we continue with our question, with our interview, maybe in the next like 10 minutes, utapatia like 1 minute, right? Yeah, mtupatie a short skit tutumbuize my fans au vipi? Yes. So anyway, on our page saizi pia saizi tumeanza pia tuna advertise. Mm-hmm. Kuna mwingine aliniambia Kiluya, sorry ile ilikuwa Kijalu ad what? Ilikuwa ad what? Nini hiyo? Ile advertise. Advertisement. Advertisement according to that. So saizi pia na advertise hapa, if you have any product ambao unataka maybe our viewers wajue all over the world wajue kwamba kuna kitu unataka kuwauzia ama kuna kitu wao unafanya, please you can just come on our inbox and then tunaweza kusaidia on that ground. Yes, my fans wamepea na ma comments. Yes, tunaona DJ Daddy ako locked in, keep nice, it locked. Nice. Sharon Dianga Oyenga anasema do not despise the days of humble beginnings, as long as the Lord is in it, it shall be great. Hallelujah. Amen. Hallelujah, sister. Amen. Amen. God forgives. Yeah, so Collins Wanjala anasema ko tuned in from Qatar. Hope sile Qatar ya hapa nini? Ni Qatar. Ni Qatar. Oh. Qatar, by the way. Yeah, wanasema your stories are so inspiring. Wanashukuru. Marcel Maundu Joe is our constant fan. Tunakupenda Joe, keep it locked. Jacob Murima amesema nisalimie MC Kildi, wepokea. Yes. Andre Blakimani amesema wapige a short skit hapo on set. Eh. Masaka hapo hapo leo. Jeka kujeka namba ya M-Pesa. Namba ya M-Pesa tuweke. Haya. Serafine amesema more fire. Serafine, thanks for. Let me mambo ya fans kwanza. Mambo ndio unaanga kuna kirere sana mambo ya pesa. Itakuwa pesa ya wasanii. Wewe unataka kumfinyia. Hii pesa itakuwa pesa ya wasanii. Serafine amesema more fire. Thanks Serafine for tuning in. We love you. Marlin Ato. Marlin, thank you for tuning in. You're tuned in. Josie Inyele amesema ko tuned in. Owira Eddie amesema big up to MC Tonde. And Ambuluku too. Wewe tuna yako. Ni dem. Ah, ni Eddie. Oh. Madam, msee anataka msee. Wife. Ataki comedy wife. Na joma. Na beat. Really? Acha tu. Ambuluku na my hopes. Mali na to pia amesema tuned in. Mm-hmm. Alafu tuko na Ibrahim, alafu Defalas. Defalas. So pia amko tuned in, alafu mm-hmm. pia tuko na wasio wengine kama 5, tuko na wale au tu ni wale others. Tuko na hao sana ndio 5, tuko na jamaa mwingine anaitwa Oyosa. Ya, alafu kuna Oyosa. Kuna Nana, we love you. Nana. Yes, mm-hmm. Wote wako hapo by the tuned in. Yeah. Yes, so MC Tonde, I see kwamba wase wengi saizi on this pandemic period wamekuwa affected sana
mwaso hata chakula. Yeah. Rent. Ile tunasema ile income on daily income pia yao shows. Wewe umekuwa affected aje kwa hii situation? Nakumbuka corona ikianza. Mostly mimi wenzangu wanafanya Uganda. Mm-hmm. Mostly. I think corona ikianza nilikosa karibu 250,000 deal. Mm-hmm. Ya Kenya si ya Uganda. Mm-hmm. So ili ni affect kidogo. Mm-hmm. But saa hii kitu ina affect wasanii wengine. Mimi si niseme imeni affect sana. Mm-hmm. Kwa sababu kuna zile shows na run kama Uganda, kuna zile shows na run kidogo kidogo. Mm-hmm. Alafu pia najua ukiwa msanii kama utaki kusota na wewe mwenyewe kujituma. Yeah, true. Kama utaki kusota. Yeah. Mimi saa hii nafanya, kuna promotion saa hii nafanya. Kama hii ni msanii naimba, niko na equipment saa hii, nakuja tunafanyia video shooting, kama ni wimbo, comedy, na hapo sindo tunapata sasa kidogo kidogo ya corona. Yeah. E. So na inasema wale wasiwandaka kusota kama hii ni msanii, ni wewe tu unataka kusota. Mm-hmm. E. But kama unajaribu, kama sisi wasi tunafanya comedy, lazima uweke comedy mingi na watu wa view sana kwa YouTube. Yeah. E. Ndo sasa wa approve channel yao. Umefika ku earn on YouTube? Ni my earn. Mm-hmm. Your first salary on YouTube. Yeah. Umewahi ama una earn ni continuous? Na earn. Yes. Haya. Yeah. Wewe pesa yako ya kwanza on YouTube? Nakumbuka ya kwanza ilikuwa ngapi? Huyo alikuwa chakucha. But haikuwa less than 15,000. Nice. So nice. It means YouTube can pay. Yeah. Ulifika how many likes, views, subscriptions? YouTube unafikisha 1K subscribers, 4,000 watch hours, alafu approved channel yako. So watch hours ni... Watch hours ni na collect, in collective ya hizi shows. Okay, watch hours kuipata si ngumu tena si rahisi. Mm-hmm. Inalingana vile unasukuma kazi. Yeah. Sasa unajua mtu kama mimi hata nikisema nataka kupata leo 4,000 watch hours, hizi ni shida. Yeah. Unaweza weka video kama leo within 21 hours iko na 2K, 2K views. Yes. Kulingana vile niko na subscribers. So hizi kupata hizi 4,000 watch hours, inafaa kwanza umangane upate if 1,000 subscribers. Kupata 4,000 watch hours ni rahisi sana. Okay. Yeah. Mm-hmm. Ukishapata hiyo ana approve channel yako. Na nakwambia what next. That is very encouraging. Anybody who wants to venture into the it's called online business. Mm-hmm. Where you sell your content, you know what to do now. Ukisema online business, sema kupatana. Partnership. Okay, partnership. Online ile ya kuuza mafuta. Thank you. Sasa Masi, umesema wewe ni gospel artist, right? And kuna maswali mawili kwako. Ya kwanza, how are you marrying the two? Unazichanganya aje gospel artist kwa gospel artist na kuact? Ina affect your schedule in any way? I affect schedule yangu in the hata. Yaani uko msanii ni mwenye kujipanga. Unajipanga. Mm. And your music, piko kwa YouTube ama? Iko kwa YouTube, sasa nimefikisha 232 subscribers. Nimeanza December 28. Mhm. Mm. So uko na wimbo kama ngapi? 4. 4. Uko na moja favorite? Mhm. Ebu pia tu ka bridge. Yes, kunda bila beat, but yes, ni talent. Nitakapenda ndakusaidia. Mimi naweza hapa bila beat. Mhm. Hiyo chocha. Haya, sawa. Haya. Ti wacha kwa beat. Ti. Si wacha wimbo. Acha nianze wimbo. Haya. Tangu mikazaliwa, nikiwa mtoto mchanga, tazama sasa niliko. Niko rehema zake, yeye kanitawala. Kanitoa mchangani, kanileta duniani. Mimi ni muimbie. Amenitakaza, damu yake nyekundu, ananipigania, kwa vyovyote vile, tunapotamani, mimi masemi wa chini, Mungu wangu wa upendo. You have a voice. You have a voice. Oh my God. Oh my God. Unajua unataka kutoa sisi kwa hii mrengo mwingine. Ati mrengo. Hii mrengo ni ya politics. Unaona hii mrengo yenyewe unatotoa usibange sana. Kumbe tumeendelea. No, this girl, no. Masi, you are talented.
Hey, my pastor, attractive. Reverend Noel, we are poaching this one to our church. I hope he's watching. Noel. And this lady here is more, you're talented. Yes, in fact, you've got goosebumps. Like, you have an amazing goosebumps. Goosebumps in your band. Like, ameimba, and you're like a smart. Goosebumps. Wanasema beauty with brains. Yes. This lady here, like viewers, hata nyinyi mmesikia. Hii ni talent. Ebu ambia wasay your name on YouTube channel. Now we are subscribing right now. Ebu sema your channel YouTube channel. Ingia YouTube, search Masi Blessings Wanjala. Ukitaka ongeza Adoyo pia iko hapo. Masi Blessings. Masi Blessings Wanjala. Hata niko nataka, unajua nataka kukupatia kama kura. In fact, ndo namba ya kwanza. Tena usubscribe when you. Ndio. Yes. So subscribe. Nice. Watch kwanza for 1 minute. Upate to watch after show. Baki tume subscribe. Masi Adoyo Wanjala. Masi Wanjala. Masi Blessings Wanjala. Subscribe. Aya. So tulikuwa tumewapea 10 minutes watufanyie skit. Si zimeisha za 10 minutes? Mnaonaje? Mko tayari? Afai kuwa tayari. Inafaa kuwa impromptu. Iko tu. Acha kwanza nitoe kitu kwa macho. Mama hiyo skit imeanza. Wamesema tu wapi. Sasa tu act mje tuambie lugha. Haya, chapa kiluya. Sawa, kiluya. Chapa kiluya basi. Tuanda kiluya. Tuande msachange. Nda ukani mimi nimekuchanga huko rino nyala huko rino dan. Ukani. Mbona unaniuonya changa watu uchi yangu mchana. Uchi vitu gani? Which one of the following is you? Well, vitu vingine tunaongelea vitu bona let us speak. Yaani weka sio no otulanga samu nyumbo chongwa, no funya, no nyala. Mattress yoso kumuka hongwe. Ndacha mwa foto kupafu ye mattressi. Ndeta mdale uinyala kwa yadomo hiri sange sisi chalu malumu. Bibi ya mwachaga kuniaibisha mbele ya mori. Na juzi ndo nimekulia tu kamisi. Kamisi gani? Wewe ulienda kwa mtume ukabeba kamisi kurisa kutingo kugomesi kwa na. Emi nduki ya wako fubefu alanga. Kira wewe kwa hambora mwe kamisi. Kundu kutanje ya kata. Sijacheka kama wewe. Kitu nimelia na jacheka. Tumecheka jua amecheka. Wacha nikwambie tu. Unajua nini? Kwa hii skit wacha nikwambie wameambia tutende ukweli. Hakuna kitu wamepita. Hii haijakuwa hapo. Hata kamisi. Ndio maana amesema aache kuchoma. Hii ilikuwa ni ukweli kosa. Kwa sababu? We want to laugh through. Okay, kitu wacha ni translate. Ehe. Ude aka na complete. By then, ndio bibia Tonde kwa script. Ana complain kwa nini jamaa kitoka huko anakuja kukonyoa kwa malazi. Na hii mattress si mimi nilinunua. Ni yeye alinunua kwa ile chapa ya mama Afuoto. Afuoto ama Merigo. Ama Merigo and come. So, na unajua watu ningafeel ni ukweli ni bibia. Unajua mtu anaweza toa siri yako ni bibia yako. Sasa kama boyfriend wako hajatoa siri yako, tutajua aje. Kama hivi ndio itakuwa kutolewa masiri acha tunisitarini si yako. Nyalo vania. So, WhatsApp. Nyalo vania kwa hiyo hali ndio tufundishi ndoro. Anasengenya mwanzo. Nasema yeye anasema anaweza kuwa ana feature tuwe ni mrembo watu wengine wasikutongoze. Oh, inaweza kuwa ndio boyfriend yangu. Lakini swali tunauliza. Lakini anaweza. Oh, lakini kwa script. Oh, kwa script. Najua bilaka na wife wa nini wanaza chocolate. So, content ya acting yenu, upase, inanuia kuhamasisha jamii ama ni kubamba tu jamii? Kuhamasisha jamii. Sasa ukichomea habi, umehamasisha jamii aje? So, tunajaribu kusema, yani kitu kama hiyo ni kama si unajua ameitoa nje. Na unajua mwanaume hapendi kutolewa nje. Lazima atasema
kama nimetolewa nje, wacha ni change. Wacha ni change. Yeah. Na vile wewe ulisema nakaa vibaya ukiambia mama yake ufuanao umekaa. Mama si msichana mtu anafahamu kufunze kwanza kitambo. Mimi juzi nimekuwa na babu yangu akaniambia kitambo walikuwa anatoma mtoto wanatuma mtoto endako utembelee kaunti yako. Mm-hmm. Aunti yako ndiye atakuonyesha kuoga, kukaa. Si unatembea ni mrembo kama enda huko na msitu kwa makwapa. Vitu kama hizo aunti yako ndiye alikuwa anakufunza. Oh okay. Sawa. Umekumbuka. Sina msitu msizumi. Sasa. So ulitaja Eric Omondi at some point ukisema kama Eric Omondi hana bibi, sembuse wewe, seuze MC Tonde. Nani katika hao wasanii wa comedy? Nani ndio anawa inspire sana? Like wewe utaniambia huko utatuambia wako utatuambia wako. Niko na naweza kuambia mimi ni rafiki sana ya Eric Omondi for sure. Mimi ni rafiki sana wa Smart Joker. So kuna video huwa tunaongea kwa simu hata ningekuwa na simu yangu ngoro. Kuna vile wanajaribu au alianza kitambo. But mimi nimejaribu sana kufuata Eric Omondi sana kwa karibu. Hata unakumbuka siku tulikuwa na show pale nilikuwa karibu sana na yeye at least. So unaona hata kama au watu matajiri wakikuja hii Kenya kama wakina Bob Collins vile walikuwa hata ule mtu mwenye ana hiyo utajiri huwa anajaribu kusonga karibu kuuliza huyu jamaa. Alianza yani hata amshike tu koti. My dad shefanya show na yeye on one stage. So, kuna vile naangalianga penye Eric Omondi ametoka na pia Jadamo. So mtu najaribu kupata sana ni watu wawili, Jadamo na Eric Omondi. Ukiangalia mahali Jelasi alitoka. Nakumbuka akipoa chance kwa Papa Shirandu, la chance moja tu. Ndiye alikilia. Na hiyo ndiye alikili. Aliua show. So najaribu kufuata wasengo aje si act kama hao na sijafika hiyo kiwango but nashukuru Mungu kwa ile kiwango. Ile niko. So and at least wanani pay amount. Nakuja na swali kwako. Just a few. Na Adoyo? Mimi naombanga tu Mungu siku moja nikuwe kama Kansime. Kansime. Kwa nini Kansime? Vile anakaa alafu vile wanga na act. Vile anakaa. Yani hiyo content yake wanga inalipa. You love the unapenda content ya Kansime. Yeah. Okay. So umesema unafuata Eric Omondi, unafuata Jalango. Una plan kukua na kukua kuhost show kama isi mgini unasema pengine MC Tonde show ama kukua na reality show kama Eric Omondi, wanawake wa MC Tonde? That's when nilifanya kitu naitwa Msitu wa Mauti. Msitu wa Mauti ukiangalia ni all about mapenzi na pesa. Ukiangalia tu vizuri ni all about mapenzi na pesa. But then on adding on that, sisi wote tutaenda on a live show. Umanelo, lazima to venture in different... You get your niche. Yes, umanelo. Yeye kitu ameenda kwa hawa sani ni kutap ile anointing. As in ile kitu hawa nafanya, nafaa kufanya ni nini. Ni nini mzuri nafaa kufanya zaidi ya hawa, ndiyo mimi pia. Unajua, ukiangalia by the subscribers wake pia wamegrow. Inamaanisha kwamba watu wamemkubali. Ama wamewakubali. But when I grow up, I would like to be like... unaitwa nani? Masi. Adoyo. I want to be like Adoyo when I grow up. Okay. Anda kuimba kama Adoyo akikuwa mkubwa. Sasa nimegundua. Anda kupamba. Kini serious. Anda kupamba pampas. Lakini ya se. Sisi. Oh, uya nakujua kwa malazi. Uyu. Sasa, MC Tonde. Yes. Kuna MC Tonde na kuna Ken. Kennedy Wandera. Hawa tu ni watu same ama watu tofauti. Lakini saizi naongea na Tonde ama naongea na Ken. Naweza sema wakati tulikuwa naongea na Kennedy Wandera. MC Tonde, sorry. But sehemu yenye aka hapa ni Kennedy Wandera. Sijavaa ile kofia yangu ya kunikalisha mzee. Sijaribu ndevu yangu, sijavaa ile nguo yangu ya character. So, naweza sema mimi niko na watu wawili, mimi mmoja. Niko na MC Tonde na niko na Kennedy Wandera. Na hiyo ndio inanipa challenge kubwa sana. Kuna watu huko vile juu kikana yeye, kikana hivi anasema utamanuru huko niko danga na vitu. Yaani usikuwa na record na hizo vitu zenu. So, kuna vile challenges napitia mpaka sasa hivi kwa home. Bila nimekuja home hivi siwezi toka nje. Nitabaki tu kwa hao. Juu anasema na wa record. Unapata mama mzana kwambia
usiona ni record na hiyo vitu yenu. Sitaki kuonekana kwa TV. Yeah. So inakupea challenges. Hata mpaka tu kitongoza. Mimi siwezi kudanganya, siwezi danganya kamera. Mm-hmm. Nimekaa karibu miezi 7 bila demo. Bila demo. With reason. Set disappointment. Tamani kudate demo ana pesa. Sitaki kudate demo mwenye ako na macho ya huku na huku. Tonde, nikuulize. Kuna hiyo hata yako, hiyo vazi lako la acting. Mm. Saizi utoke ufike home. Uko na mama kwa nyumba yako. Mama yako. Anaweza access nyumba yako. Anaweza. Upate ameichoma. Bana ujisema hiyo ndio ikakuwa ndoto ile kwa serious. Yeye atakuwa ameharibu kila kitu. Yaani wewe sasa acha nikuambie. Ni my date msichana. Mm. Lakini mimi nikitongoza msichana mwenye alijui, huwa simwambii huwa na haki. Mpaka hata huwa anachochea au msimwambie kazi nafanya. Mm-hmm. Juu ukiangalia mostly WhatsApp yangu, profile wakati wengine nakaa picha kani nimevaa nguo ya kijeshi. Mm. So ukiingia hapo unajua tu na date jeshi. Yeah. Yaani kondoe ni hata rangi. Eh. Sasa huwa na wakati mwingine huwa inanipa challenge, but hiyo huo kuna time nilikuwa na date dem fulani na nikampata kwa bedroom yangu, anashika hiyo nguo anasema ati hiyo naye ni halali. Hiyo ndio siku tuliachana. Ajui hiyo ndio unga. Ajui ndio unga. Na nimeiweka mahali pazuri na fair yangu. Alafu ndio anashika. Unajua tu ile mademo wajifanya. Na fair yako karibu pei tu. Tena muongeza na mimi. Nilimwambia sasa kitu ufanye at babe. Hii ni gani? Unajua babe inakuanga M-Pesa. Ati ni nini? Ndio maana ukiangalia Saturn, money na woman ziko na letters same. Unajua mnaongea ni kama hapa kwa hii set hakuna women. Sasa, na sisi tujakuja hapa kuwachomea. Tuko kwa show. Nasema ukweli. Lakini kusema tu kweli. Sasa we need to start a project to find Tonde a wife. Ngoja acha arudie. Tonde sikia hiyo. Arudia. Na naangalia kamera nikisema. Dear viewers. We need to start a project to find Tonde a wife. This guy here is Jay story. Utaku nipuza set. Jay story. Na kupiga baka. Kupiga baka. Hiyo ni kama kuna kwenye ndani. Hiyo unachoma. Unakubali ya maneno hapo? Nitupie sanitizer. Usini. Ndio hapo. Alafu kuna watu. Ati sanitizer. Ni sanitizer. Satanize. Alafu mo. Satanize. Mo, acha nikwambie kitu. Kuna watu wana Yeye ni kifunya na hesabu. Handi jafika Samia, ijafika huko kwenyu. Sasa imeenda wapi? Acha nikuulize. I wanted to say something. Kuna watu wenye wanatumaki vibe. Hakuna siku inasema live. Hakuna siku nitawahi tuongoza Adoyo. Na hakuna siku nitaitolea Adoyo. Ndio kwa sababu tunakutana. Wow. Pesa. Professionalism. Yes. Juu wakati nitafanya hivyo nitakuwa nimeharibu. Umeharibu biashara. Exactly. By the way, umeharibu kila. Yeah. Na huyu ndio unga, mimi ndio unga. Sasa nikichoma nimesema nikuulize MC Tonde. Kuna jamaa pia anatoka huko kwenu. Anaitwa Ngolobe. Do you know this guy? Namjua. Hata ndo tulianza na yeye acting. Okay. Ulikuwa naye? Tulikuwa naye, but mimi nikakuwa mtoto mkubwa nikatoa bomu. Okay. Yeah, but ni msempoa. Na kuongezea zaidi ni anko yangu. Oh, sasa anko yangu real si hatu wa kuokota kani. Huyo Papa Shirandu na ni boma moja au ni maoko zangu mahali mamangu anatoka. Okay. Yeah. Nice. So wewe tumepangaje, umesha post hiyo kitu, tutafutie jamaa bibi. Hapo mmoja. Mimi hata kama ni kwanza reality show ya kutafutia huyu msee bibi. Naoni ambaye si bibi. Sipendi mimi bibi ya mtu. Kama sina ring mimi si bibi ya mtu. Oh, babe, si post hapo babe. Ndio vile atakupenda. Ametuma, ashatuma. Atanipea nini? M-Pesa. M-Pesa alishatuma kitambo fare ya kukuja hapa. Ndio natumiwa fare. Unachoma. Wewe kwani usitumiwa fare? Kwa sijana wa kutumiwa fare, huyu anakuanga hajajipanga. Really? Sasa nadagai. So inamaanisha kwa society yetu kitumiwa fare ni makosa. Aish, wewe ni mtu hujajipanga.
So siwezi kutumia fare ukuje show kama wewe ni baby wangu. Kama ni baby wangu. Kama wewe ni baby. Eh. Ilianza aje? Si babe, unaenda leo Sugapepper. Uko na fare, aishika fare. Kwa wanawake 22, wawili ndio wanaweza fare. Mimi ni huyo mmoja wao, huyo 2021. Ati? Naweza mtumia fare? Kutumia nani? Sitoende akikuwa boyfriend yangu. Unataka? Sasa kwa script. Tuseme tu. Baada ya hiyo pesa itaenda, baada ya kwa script. Umeanza ku act comedy. Okay, kusema tu ukweli. Ukweli. Utaambia watu comedy inalipa ama comedy hailipi? And challenges. Na challenges za hiyo comedy. Kitu ya kwanza, comedy inalipa. Mimi niko kwa comedy 24/7. Na nachukua masaa mawili kulala. Nalala saa 10. 11 nimeamuka. So fasa ya nimeandika episodes zenye ziko kwa kili yangu na zingine ziko kwa kitabu yangu na simu yangu. Zinaelekea 900,000. Nine what? Na zenye nimetoa sa eni 300 and something. Na hizo 300 niko na 3.1 million views. Na niko na 15.9k subscribers. 3.1 wow. Million views. Totalized. Wow. Yote, hiyo channel yangu. Wow. Subscribers niko na 15.9k wow. Subscribers. By kesho nitakuwa niko 16k. Hiyo nakwambia leo. Comedy inalipa ukiwork hard. Yeah. Juu mimi naweza sema corona tu ndio imetupea challenges, but kila wiki nilikuwa naenda show, kila weekend nilikuwa naenda show Uganda. But sasa hii corona ndio imeharibu unga. Hata kesho niko na show. Na umesema utakuwa unaenda show Uganda. Nimekuwa nikifuatilia sana, mimi ni fan wako number one fan. Mbona unavuka border Uganda? Imeshakumbuka ndio kuna market ama? Uganda sasa ndio place yenye nilitoa na huko ndio nilianzia. Kwanza kufanya comedy. Yeah. Peke yangu. So Uganda naweza kuambia Kampala town ama Kampala city. Yeah. 70% ni Waluya. 30% ndo kabila zingine. So ukipata upeleke huko event inafanya poa. Huku unajua naweza sema sisi wa Afrika huwa tunashukuru late. Kama mtu ashahasole ana hasole anasema huyu kumbe ni MC Tonde. Tonde. Hata yeah. Penye naenda kesho show. Mwenye show aliniuliza, watu wanatamani kujua sana. Unajua mimi huwa najiita njofu ya Busia, yani elephant ya Busia. Yeah. Sasa unasikia mtu anakuambia tunataka kujua yeye njofu ya Busia ndo nani. Sasa comedy inalipa zaidi lakini ukiwaka. Usichukue, unajua niko na friend yangu mzungu ambaye huwa anasupport kidogo kunafutia views huko nje. Yeah. Anasema yeye kwa asikii kizungu but huwa anaenjoy Kiluya. Yeah. Yeah. Ukikumbuka ile clip yenye nilikuwa nimeshika fare nikipiga sub chief. Yaani anaenjoy but asikii. Sasa unapata ananiambia Africans kama sisi wasanii tunatumia time mingi sana kulala na relationship. Yaani time mingi kwa usingizi una hata akili usingizi nikilala hata kitu tu au asiniandike kitu. Yeah. Itanisaidia ama hapana? So comedy inalipa. Inalipa. What are the challenges? Challenges ziko mostly umetoa comedy. Unajua kwa upload kwa YouTube pia ni pesa. Umetoa comedy una hiyo pesa ya kuweka bundles, kuweka YouTube. Unapata pia ni challenge. Alafu pia time ingine umeorganize na wazi wako, mnafaa kukutana simu, wengine wajakamu, hiyo pia ni challenge. Na pia pengine umetaka kupata simu kama za gari, na pengine hamna hiyo gari. At least naweza sema sahi mimi hata nikiitisha mtu prada na nipe. Juu ukiangalia kama hiyo msitu wa mauti, mtu aliamua tu tuchome mafuta tutoke Nairobi, tukuje na hiyo prada ni shoot, tena turudu. So hizo ni challenges uko na simu yenye nataka gari, na una friends. So pia wakati unafanya comedy unafaa ukuwe na friends kama akina Maureen, yeah. MC Kindi na hawa wengine kama wakina Jamu. Juu za hii hata ukitaka confirm nikipigia hapa gawa na simu niko na namba yenyewe uwezi kuwa pengine yaone. Nikipiga tu nimwambie mzee niko mahali fulani fulani atapiga na atataka kujua MC Tonde anasema ni. So challenges ziko mingi sana mostly kwa upcoming artists. Yeah. But kitu naweza ambia wa work too hard. Juu mimi pia kufika penye nimefika, nilianza na 1 subscribers.
kufika penyu. So kila kitu, kila safari ndefu mpaka Maureen wanzie kwa bedroom. A single step. Kwa bedroom. Oh. Over kila safari ndefu mpaka wanzie kwa bedroom. Okay. Kuna valio watu huu. Kwa bedroom. Exactly. And then, Ndaka paka, ndaka huyu adoyo pia tumbeko challenges zake kwa za comedy. Transport, hiyo tu ndaka kwa hiyo. Ni transport. You mean this mission, eh? Uh-huh. Yeah, naishi huko, mimi naishi huko. Time, maybe. Time. Boyfriend. Sasa umesema transport na unafanya kazi na Tonde. Tonde ni jina kubwa na unasema inalipa. Inamaanisha kulipi ama? Pesa huisha. Exactly. Salimia watu, pesa huisha. Na Tonde ishangi. Hata yesa zingine. Acha nikwambie Maureen, ukiwa msanii. Angalia msanii siku amevaa vizuri amepost Facebook kwa ana pesa. Eh, na hapo mmeagree unani. Na siku namuona tu ako swimo, naona kuna kakitu jua tu. Mfuko imeosha. Aya, Sebastian Davis Ngida anasema love this guy's content and anaipenda sana. Thank you. Satatu Junior anasema more uuliza Tonde hasara za COVID-19 kwake umetuambia ajaje kusumbua sana uliulizwa na Kildizo swali. Honorable Joseph Shiundu anasema looking good my people say hi to Tonde. Tonde and of course Tonde yamaanisha wewe na adoyo pia pokea salamu. Derek Oko anauliza apart from showbiz what else does he do? Michael Aderi, tumepokea big up yako, Queen Halby, thank you for tuning in. So jibu swali ya Aderi, apart from showbiz, what else does he do? Before I jibu, maze go on our YouTube channel, subscribe. Atiamuliza swali? Kando na, subscribe. Kando na showbiz, ni ningine unafanya. Just a minute, enda Instagram, follow. Enda kwa page yetu, like, share. My friend, kama unataka kusupport, you see like Sugapepper size ina support talents na tunajaribu sisi pia kuhakikisha kwamba you get news every day and night. So go on our YouTube channel, subscribe, and Instagram, follow, and FB. Make sure kwamba umeingia FB, ume like page yetu, ume share it out maze. That is our only support we need from you people. See, hatutaki pesa kwa sababu tutaomba mtatutoroka. Yeah, and nisa kusema a very important message. Halbi Hanima anasema salimi yako Tonde, umwambie mbwe esie daha kolabo ya Embarambamba na Tonde. Embarambamba na Tonde. Sasa tulete Embarambamba, na once you bring Embaramba in Busia, tunataka hapa kwa Sugapepper. Alafu aye. Collins anasema big up Bazoo MC Kildi Gurujo Bwebe Mwewe na Maureen. Alafu jibu ile swali ya Derek. Ameuliza. Mbona yeye umesoka brother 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 you are more than me and I. Unajua kwa sababu ya beauty with the brain. Hey, beauty with the brain. Yaani of school. Unajua mimi na kwa yake. Ukitaka kujua demu yako anakupelea bila mimi nimepitia kwa hiyo mambo. Ngoja time yenye atakuja kwako. Kama simu haitakuwa flight boy. Iko dunga. Iko juu ya dunga. Na nikuulize Tonde kabla ujibu swali lolote. Any embarrassment yenye ushaipata kwa show? Yeah. Bas. Sasa mimi kuna wakati nilikuwa natembea bila security, but isaini kwa na personal security wangu. Nimemuona by then. Niwabusia hapa. But siwezi mtaja jina, but ni msempoa anajua kazi. So nimeenda mahali show. Yaani mafansi wanakimbilia stage, wananisukuma. Hizo time nikianza. Na pia nimeenda mahali, nikapata yani nimemaliza kuperform, wanani embarrass, sijalipwa pesa yangu, so najaribu kufuatana na hawa. Kando na hiyo nimeitwa show Kampala nikianza. Show ingine. Nikamaliza hivi show, na sikuona mtu aliniita paka leo. Na kwa hiyo kuwa wani mpaka leo. So, vitu mingi sana. But siwezi give up. Any embarrassment on social media ama wanasema cyberbullying, trolling, haya vile niko hivi niko na mtoto wa miaka 9. Nilizani kiwa kijana hiyo time tukidunga jinsi ya side pocket. So kuna nikakuja nikaona kwetu hatukubali watoto wetu kuishi kwa manyanya zao. Nikakubali kuchukua mtoto na 7 months, eh? So msichana mtoto akakuja akakuwa mgonjwa. Huu msichana akakuja social media kwenye. Hizo time sasa nilikuwa nimeanza kungarangara kidogo. Na sikujua kama wako na communication na masaa. Huyo demo akakuja akani
tusi social YouTube channel yangu, akani tusi, akaniambia nimejoin Illuminati nataka ku sacrifice mtoto wake. So hiyo kitu ika trend mpaka mtu aka screenshot mjinga fulani, yani wale mafani wenye wanakuwa watu hapo kusikia tu ndio anafanya nini, wakakuja waka screenshot kutoka YouTube wakaleta bunge la Busia. Nika trend hapo karibu mwezi. Lakini ilikusaidia sana. Ilinisaidia sana. Yeah. So nikafikiria nifanye kitu kama hiyo ya ku disappoint them tena kuchengeka. Oh, kuna wale advisors wangu wenye huwa ananiambia hapana hapo umefanya hivi na hivi ama hujafanya hapo. So ikakuja ikanifanya ni kama anataka ku give up. Haya, juzi kuna ilikuwa last week kuna msee pia amekuja akanitusi Facebook, na nikamtafuta tu ni inbox akamuuliza nilikukosea nini. So hizo ni vitu ziko. Si hata mwanamume alituzi alituziwa Instagram na anakaa kichwa kama kongole ile kongole ya kidamu. Si hiyo ndio ilifanya kapata hii kuwa ambassador wa Kenya Ken. KC. Babu ametoka. Hiyo tu mtu. So anakaa kama ile kongole ilikuanga kidamu ya kona hii. So hizo ni vitu nimepitia. Kuna mtu anauliza swali. Kando na acting, nafanya pia script writing, mimi ni director, naweza direct song, naweza direct film. Na kando na hapo pia kuna zile nyimbo nimeimba kidogo kidogo za kilia, zenye huwa natangulia kwanza kwa show, ndo nianze ku act. Ebu imba kidogo. Ulikuwa na chocha huyu. Sasa pia imbako. Siku yako ile. Waje ndaimba siku nyingine. A kidogo tu. Ndio iko kwa studio naona. Umesema tu saizi. Umesema tu saizi wangu naimba kabla hujaweka maskiti zako. Mimi nzina trend. Siko kwa studio zira ndo naona. But mjiambie watu wa subscribe kwa channel. Tuambie. Bae kona ombako. Kuambia nataka nikiduia, kuambia. Kwa sababu kwa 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 na jaribu kusema hivi, tafadhali unaweza ingia pale YouTube usubscribe kwa channel yangu at Angelo Production. Na usisahau kuweka hapo kabei. Good night. Good night. Riri, like surely. So ukitaka kufanya auditions za ma actors na ma actresses. Mimi nataka kunifanyia audition. Uone kama naweza join hii nje. Mimi nataka kujoin acting. Juu kuja ndio nikubia. Niko na pesa. Si unaona hii ni pesa? Ehe. Nikatie. Mimi nikukatia. Hakuna kitu yenye naumisanga mwanamke kama pesa. Nikatia. Hey. Wacha kubulashi. Mimi ni kama tu. Hey, by the way, uko. Sia kukwa internet. By the way. Sasa nikatia. By the way, mkatia. Katia mimi. Mambo. Mzuri sana. Wewe ndio Tonde? Ni bulashi ama ni kuangalia? Hey, mimi ndio Tonde. Wewe ndio Tonde? Yes. Unataka kunikatia? Wewe unataka kukatia Tonde. Wewe kwanza atakunasha mbele ya kamera. Ah, tuendelee. Hey, acting is not acting serious. Yeah. So umekuwa troll kwa social media like ukatukanwa ukaambiwa kitambo ilifanywa uka think twice unataka kutoka kwa acting ama hiyo bado. Bado? Yeah, like last year tu ya mdomo ya cheche. Walisema kati mimi na mkulamu. Okay. And how did you take it? Hizo ni vitu ya kawaida, mimi nimezoea. Umezoea. So the attitude was thumbs up. Yeah, mshazoea mapema. No, like at times, zoea mawe, zoea kurushiwa mawe. Hiyo ni maisha, lazima utaongelewa, lazima hata ufukwe mzuri aje. Sasa wewe ere nyamaza uendelee na maisha. Hata ukue tu mrembo aje. Lazima. Uwezi toa nini ukitaka kunyamba. Yes. Asa yo metali imeingiaje kwa imeingiaje kwa so anyway this more ukweli unaweza kuwa mrembo ukatoa padu kitaa kunyama aje sasa eh haya kunyama ah miss ni show cha kombi haiwezi sha and our viewers this guy is here to stay. MC Tonde is in comedy to stay. Support MC Tonde anytime you feel like mazee nataka kufuku, support MC Tonde. Enda YouTube, subscribe, like, ushamaliza, share, comment, view. Ako na 300 videos unaweza view any. Iko ya Kiswahili, ya Kizungu ndio bado tuna work on it.
na ya Kiluya. Alafu sisi pia kama Sugapepper, pia sisi pia tuko na channel yetu inaitwa Sugapepper. Mm-hmm. You can like that page. Maze ukilike, make sure umeka kale ka bell, kwa sababu sisi every week we have two videos tuna post on YouTube channel. So every week utakuwa unapata two inspiring videos. So hakikisha kwamba umesubscribe inaitwa Sugapepper, as you can see. Mm-hmm. Sugapepper. Alafu ukilike pia una comment. Maze tu support Tonde, tuendelee kuwapatia hii platform, cause maze muzi request ni nani mnataka ku meet kwa hiyo. Just on that comment list, wake up mahali utuambie tunataka mtu fulani, tunataka kuje show. MC Tonde, thank you so much for coming. Bado ndaka soma my big up. Sawa makosa kama tusiwaache nje. Adery Michael anasema great moderation from the host. Guest ako juu tu sana, pia lovely show all around. Mamadi Jeff anasema locked, and Jeff unawapenda Shevio Bunamwa. Lol, Bunamwa ni nini? You know. Oh. I can't shave my beard because they make me look romantic. Na leo kisungi imenikubali na si. Because you know you're going to meet Miss Mo. And then there's Monica Wagura anasema great, love this. Kuna Ibrahim amesema pia anatusalimia from Somali. Somalia, ama ni Somali. Somalia, huko yeah. Hata mimi nilikuwa naye. Huyo Ibrahim ni yeah. Leche. Kwanza alikuwa na copy kwa sababu. Nani huyo? Huyo Ibrahim. Yeah. Akiwa Somalia. Yeah. Ukweli? Tumesoma na yeye Biblia. Yes. Mm. Mkosha tunaongea about the same person. Yes. Mm. Yeah, okay, so viewers, I came here to laugh and I'm not disappointed. I have laughed. I have had things that what day? What day huni nini sasa? Uko na ring. Ring. Ana. Tuende ni tuseme maswali utaniuliza kwa set. Umeanza kubani. Yeah. So I'm sorry. I came to laugh. Nipata value for my time. This guy here is one big talent. MC Tonde. Please, msikubali avuke border. Let us make use of his talent hapa county. Hii ifikie Ojamong. Governor Ojamong. Hii talent nafaa ikuzwe. Very young talent, very beautiful, amazing voice. Tutaka tumsikie, ama? Si classical ni class view, Eunice Njeri. We have our own Eunice Njeri in Busia County. Unaona? Like, let us just uphold our talent. Let us support them and give them everything that they need. Kama ni support yetu, kama ni love yetu, at least pia wafeel ni kama wanakuwa appreciated in their motherland, in their hometown. Sawa, sawa? Yeah, MC Tonde, thank you so much for agreeing to come to our studios this evening. Masi, tunakupenda sana. We appreciate your time. Yeah, and we love you so much. Next time pia mkuje, mtutembele, tutawapenda sana. If they have a parting shot, wanaweza. Yes. Mimi, hii nataka kusema, tuende YouTube to support Sugapepper channel. Na, my fans naenda kusupport Sugapepper kwa subscribers. Next episode, nitaweka hapo subscribe to Sugapepper. Yo nasema for free. Mwendelee kutusupport pale YouTube at Enjoy Production. Na watu wa Busia, kesho tukutane na Mbale, inaitwa Shibale. Shibale. Na nataka kutuma, nitumia kwa tuma salamu, tuma. Sasa hii niliambia mamangu anue smartphone, akasema ataki simu ya kudai. Ata watch offline. Nataka kusalimia baba yangu, na nisalimie pia mama yangu. Shosho najua una simu, lakini sawa, pokea salamu. Nataka kusalimia Wendy Apio. Yes. Nataka kusalimia, na kesho usikose kuja shule yangu. Anyway. Tukutane kesho na Mbale. Shibale. Shibale yuko na Mbale. Shibale yuko ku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 k
ni ya nambale. Ukifika nambale, uwekodia. Yani unakodia. Unajikodia kama unaenda butu. Nikaku. So mkuja hapo kisho ndakuwa hapo live, ndakuwa na timu yangu ngoto, adoyo, mimo ya ndakuwa hapo, ndakuwa na perform live. Yeah, tumevaa kostumu zetu kila kitu fair live. Alisahau fair kuja naye hapa. Tuambie time kabla uende. Tuambie time tunafaa kukuja. Tunaanza saa 6, tunamaliza saa 3 usiku. Nice. Juu ya COVID-19 na pia kafi. Yeah. Newe. Newe. Button short. Mimi natuma salamu kwa baba yangu mzazi. Na mama yangu mzazi
na sister yangu akiwa Eldoret na watu wote wenye mmetuona. Ah, bebo cha nazo. Oh, wote sasa. Tunawashukuru nyote. Na msisahau kusubscribe kwa YouTube channel letu Enjoy Production, Sugapepper na Masi Blessings Wanjala. Tunawapenda sana. Mwah. Salimia bebo. Ah. Unaonea bebo huyu wivu wa maga. So, actually we are done and let us not miss the next episode ambayo itakuwa on Wednesday on Wonder Woman. Then on Friday, moto kabisa. Thank you so much. Bye. Bye-bye.